Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Mwanaweka ya TV. Langu jina ni Ritio Mbindo, nikiwa na kukaribisha kabisa kwenye kipindi hiki ambacho nijifunze kupitia. Na kwa fursa hii leo utajifunza kupitia mwalikwa wetu ambaye utakwenda kumtambua hivi karibuni. Usisahau kujiabone, kupartaje, kukomante, kueme ili mradi uwe kabisa wa kwanza kuwa napata kazi zetu. Na hivi leo tutakuwa naye mwalikwa wa siku ambaye tutakwenda kumkaribisha. Ujambo. Salama, tunashukuru Mungu. Ni sawa lakini? Salamu kabisa, tunashukuru Mungu. Asante pia kwa kwa kuhudhuria kwenye interview hii pia bila shaka. Wengi huwa wanakutambua kama The King Manjonjo sababu unapitia sekta ya filamu, labda majina halisi. Yeah, bila shaka. Kwa majina halisi mimi naitwa Sadiki Issa. Bukayu ndio jina halisi hilo. Lakini vile vile jina la kuigiza kama ulivyosema ni The King Manjonjo, lakini kama uigizaji unakuwa una majina mengi sana. Unaweza kashia kwenye hii movie nimecheza Manjonjo, kwenye hii movie nimecheza sijui nani. Una majina mengi sana kaka Rasta, mambo kama hayo. Kwa hiyo ni hivyo. Tukipitia hapo, je, umeshafaidika kupitia tasnia ya filamu? Yeah, of course kufaidika kupitia tasnia ya filamu nimeshafaidika vingi, hususan kama kupata connection na watu tofauti tofauti, ku change mind, kwenda sehemu tofauti tofauti kutokana hapa nyumbani na kusafiri kupitia mambo ya filamu na nini, mambo kama hayo hivyo. Kwa hiyo hapo ni kama vile ni kitu kikubwa sana kwangu, kwa sababu nisingekuwa nafanya hiyo kazi nisingekuwa napata muda kufanya nini, au nisingepata ile chance ya ya connection tofauti tofauti na watu na ku exchange mind, mambo kama hayo hivyo. Na ukiacha faida pia kuna changamoto zake huko? Yeah, of course changamoto ni kubwa sana. Mambo ya movie changamoto ni kubwa. Kwa maana hiyo naambia wanaohitaji kujidikita kwenye sekta hiyo waache tu. No, sio kwamba waache, wanaweza kaje lakini wakubaliane na changamoto halisi. Kwa mfano nitakupa changamoto moja ambayo nishakupata. Kuna kipindi fulani tulikuwa tunacheza movie. Sasa tulikuwa tumeposti picha za kawaida tu. Sasa ule mama ama ule mama ambaye niko na tunacheza naye, mume wake kwa ameziona zile picha. Sawa, baada ya kuziona zile picha ikaonekana fai nini aniandikie inbox. Kanaambia vipi Sadiki? Kwa hiyo ndo naamua kucheza na mke wangu, amekuwa mke wako. Umeona? Basi mimi nikamwambia bro, mimi huyu hapa ni kama vile dada yangu, ni kama vile mama yangu pia, kwa sababu mama na watoto. Hawezi kuwa mke wangu hata siku hii, hata siku moja. Lakini maneno yakuishia hapo. Mimi yani ilikuwa kidogo tu nifungwe. Kwa maneno ilifika moja kwa moja mpaka sehemu husika. Lakini bahati nzuri katika ile sehemu husika ambayo ilienda kule, wakakutana na mzee wetu ambaye ni chef wa kitindi zare ya Flori. Kwa akawa ameniita kwamba wananishtaki na hivi na lazima niende nikasambe. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu labda yeye anadai kwamba mimi natoka na mke wake. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Changamoto kubwa. Umeona? Kwa ilipofikia wakati wakawa tukawa tumeongea, mimi sio huyu ni kama vile dada yangu, ni kama vile mama yangu. Na sio umoja tu, tunacheza na kina mama wengi sana ambao tunafanya nao kazi za kuigiza. Unaona? Kwa hiyo ni moja changamoto kubwa ambayo siwezi nikafa bila kusahau. Na maana kwamba kidogo nifungwe niingie jela kuvuta ambao labda sikufanya au sina idea navyo, kitu kama hicho hivyo. Na tukiachana na sekta hiyo ya filamu, labda unajihusisha pia na nini? Kuachana na sekta ya filamu, mimi najihusisha na kazi za mikono. Kwani kuna za miguu? Hakuna kazi za miguu, lakini vile vile kwamba kisema ndo neno ambalo linazungumziwa kila mtu, umeona? Kazi za mikono. Kazi za mikono. Kazi mikono unaweza kusema kwamba kuna fundi cherehani, hiyo ni kazi za mikono. Unajua japokuwa hata miguu inasaidia, lakini mikono kwa kukata nguo na nini, mambo kama hayo. Najihusisha na hii kazi za mikono za pave. Okay. Pave sijui kama tunasemaje ni, lakini najua kama tunasema kama sisi kwa huku kuroga yetu tunasemaga pave. Namna hiyo kusema kijua kwa lugha ya Kifaransa hivyo tuseme. Inaeleweka. Pave. Inaeleweka. Ndio kazi ambayo najihusisha sana. Sana na ambayo inanipa kidogo makuli na nini hivyo. Mambo kama hayo. Na kwa sasa una elimu kabisa ya kutosha kutengeneza hizo pave au bado unajifunza? Na elimu ya kutosha. Kwa sababu najua kuzitengeneza na pia ninajua kuziplake chini. Unajua sisi wanatuita maanti vumbi. Okay. Yani kama utaki vumbi kwako, utaki tope kwako, unaniita mimi hapa. Yani
moja kwa moja unanunua vifaa na kwambia nunua hichi tunatoa vumbi kwako. Na ilikuwaje mpaka ukapata ujuzi huo? Ujuzi wa kutengeneza pafe niliutoa kwenye simu, unajua. Yaani bibi yangu tunasema tate. Na mwingine ukisema bibi anafikiri ni mke wako kwa sababu mimi sijaoa, unajua. Bado uko kwenye soko? Bado. Yeah, of course ipo kwenye soko. Kama unavyosema hivi. Alikuwa ni bibi yangu alikuja akanionyesha jinsi anavyotengeneza na akawa amenunulia mashine, akawa amenunua hiyo mashine akawa amenunulia Uganda. Kwa akawa amenipa akaniambia Sadiki, unajua mtoto wangu mimi sina cha kukupa japokuwa masomo na nini hivyo nasoma, lakini vile vile hii inaweza kukusaidia kwa sababu baadhi ya watu wengi wamesoma lakini vile vile hawana kazi. Lakini mzarau kazi vile vile ufa maskini. Lakini kupitia hichi kitu, ukijifunza kupitia hichi kitu, labda huenda kinaweza kukusaidia kwenye shida zile shida zako ndogo ndogo. Mambo kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimejifunza kupitia simu. Kwa baada ya kupitia simu, lakini ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu unajua unajifunza kupitia internet au mtandao. Yaani hakuna mtu ambaye anakuelekeza pale. Wewe unaona kama vile kibububu kwa sababu yule jamaa alikuwa hazungumzi kitu. Alikuwa anaona kisa anafanya, yani alikuwa ana shoot ile kwa video anavyotengeneza na mambo kama hayo. Sasa ile najiuliza sasa wakati yale maji kuweka kwenye simenti na nini na mchanga inakuaje pale? So pale ndo palitokea nini tatizo kidogo pale. Umeona mzee? Kwa mimi akawa ameniuliza gunia hili moja la simenti. Ilifanya majaribio. Yeah, nifanye majaribio. Akati na mchanga pale na nini mambo kama hayo. Kwao nikawa nimefanya majaribio. Sasa mimi nikazania kwamba ni kama vile tunavyotengeneza nani ile simenti ya kuweka kwenye nani kama unataka kujenga nyumba, ile ya kumwaga ile. Unajua ile ya kutepeta tepeta ile. Namna hiyo. Basi mimi nikawa nimetepetesha mzee. Sasa wakati iko nafyatua kwenye mashine, natoa ile mashine kwa sababu nafyatua unavyo kama vile unafyatua kama vile tofali za kawaida hizi. Unaona? Sasa wakati natoa ile nani ile na mashine, sijui nani, na unakutana ile cement ile inabana kaleka mfuniko chini kwa sababu kuna kamfuniko kaleka chini kale kanatoa ile bese ya juu. Unaona? Okay. Sasa ile nani inabana pale. Natoa inasambuka. Kwa hapo palikuwa na tatizo kidogo hapo. Ndio kajikuta hiyo saki unaiombesha na mimi hiyo. Nimeomba hivyo. Nimeomba hapo bibi akaanza kusema sana. Maana wewe hauna akili. Hauna akili. Wewe unaweza kusifanya. Sasa kiti nipongelea vile ile video nikaona kama vile ule mchanga ni kama vile haurowani sana. Umeona? Okay. Kama vile haurowani sana. Nikasema bibi nunua nyingine. Asiyepumbavu nunua nyingine uniharibie. Nikamwambia hii stari wewe nunua nyingine nikuonyeshe. Akawa amenunua nyingine. Kwa sababu bibi alikuwa anapenda nijue. Unaona? Basi nikawa nimenua akanua nyingine, nikawa nimetengeneza. Nikatengeneza ikawa inatoka vizuri kidogo, lakini sasa nilikuwa sijui kutoa lisi ya juu. Ile utelezi ule wa juu. Sio kama ile kutengeneza pave panakuwa ule utelezi wa juu. Kanateleza kama vile simenti fulani ulipuli nani hivyo. Namna hiyo. Sasa nikawa sasa mbona kama vile itoka zile zingine? Kunaweza zingine kwa sababu mimi nilikuwa nacheza nazenao nao kwenye movie. Movie zile za ukiangalia movie za Kidogo za nini na zile zingine hata Tanzania unakutana wamepiga chini zile wanatandika fridge afu zinang'aa. Sasa mbona mimi kama vile haing'ai inakuaje? Mambo kama hayo. Lakini nashukuru Mungu nili baada kupambana na changamoto hiyo cement nayo pia ikawa imehomba kwa sababu ilikuwa haina ladha fulani hivi. Kwao nikawa nimeweka kwenye soko nikadhania kwamba nitapata wateja, sikupata wateja. Ilipofikia mwaka 2017-18 hivi nikawa nimepata mtu akumtengenezea kwa mara yangu ya kwanza. Akawa amenilipa kwa gunia moja 6000 francs. Okay. Umeona? Bas baada ya kunilipa kwenye gunia moja nikamtengenezea za rangi na zani. Ni kama kwa vile lakini nikamwambia bwana mimi sijui sijajua hii kazi vizuri, akaniambia wewe tengeneza tu tutaangalia. Unaona? Watu wanajifunziaga hivi. Nikawa nimejifunza mara ya kwanza pale. Yani sio kama mara kwa yani kwa mara kwanza kumtengenezea saa mtu sasa nilikuwa nimetengeneza pale. Baada ya kutengeneza na nini hivyo yule jamaa akapenda akasema unajitahidi sana, lakini nikajua sasa kwa nini sio ile ya ile sasa kukaza sana zaidi. Nikasema inabidi nitafute mchanga ambao ni mwepesi, yule tunasema kasukari. Ile hata ukipiga ripu ile mchanga mwepesi ule unatereza sana, ule unatereza ule, unaona, tunasemaga buyo namna hiyo. Kitu kama hicho hivyo. Kwa nikawa natafuta ile buyo ile ya ziwani ile ukishia kule chini kule kwa vena kule chini kule kuna kule tulio mchanga tu tulaini. Yaani unaweza kafikiri kama vile nikachumvi fulani kale.
mambo kama au kama vile kaungaunga vile. Kwa nimetafuta ile nani. Kwa nikachenga na simenti ambayo ni nyingi. Ah mzee, nilipopiga hivi mzee. Ah bosi mwenye akasema bana kuongeza hela na kuongeza nyingine buku moja. Akaniongeza 1000. Nikasema hapa kazi inaendelea. Kwa nilikuwa nimemaliza baada ya hapo nikapata deal nyingine baada ya hapo nikapata deal nyingine baada ya hapo hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Mpaka leo tunafikia mwaka 2023. Na tunaendelea kuchapa kazi na nimeshajua vizuri sawa sawa kabisa. Na labda tukiachana na changamoto hizo za kwanza kabisa ambazo ulikutana nazo mwanzoni. Yeah. Zipi ambazo ziko katika sekta hii ya kutengeneza mapave? Sekta hii bana ni ngumu kidogo. Pale ambapo unakutana kwamba unamuuza kumfanyia kazi mtu unamfanyia devis. Devis ya parcel yake unaomba bana hii parcel yako itakula 200 ama 500. Unaona? Sasa bosi anafika kwamba unataka kumuiba. Okay. Umeona? Kwamba uwanja ni wa kwake mwenyewe. Anakuambia bana mimi nitaka nitengenezee hapa pote ipajae. Unaona? Unapiga hesabu sasa pale da. Bana hapa natakiwa hivi na hivi na hivi napakia natakiwa beni flani za mchanga, inatakiwa mchanga ile ya magran, eh? Ile mchanga ambayo ina majumaju kidogo kidogo. Ili kwa kukaza ili tofali liwe na nguvu kidogo. Alafu inatakiwa kama nusu beni ya nini ya buyo. Pure kazi yako iko sawa. Alafu please tunataka pigma. Pigma ni ile rangi ambayo tunaweka. Kuna ile kuna ver, kuna rouge, kuna aina nyingi sana. Unaona? Ile tunachanga inabadilisha rangi ya ile pave. Unakutana pave labda kwa sababu ukiwa kama ni simenti ya kawaida kama kuchanganya ile pigma inakuwa tu nyeupe. Okay. Sawa, lakini ukitia pigma inakuwa inaweza kuwa rouge. Inaweza kuwa ver, inaweza kuwa jaune, inaweza kuwa blue. Na kama utaki uwe na rangi yoyote, unaacha. Yaani unaachia hivyo hivyo, hautaweka ile powder, ile okay. Powder hautaiweka. Umeona? Kwa unakutana kwamba unapomfanyia hivyo, mkishamfanyia DV hapo anaukimbia, anakuambia huyu jamaa ana bei sana. Yaani DV yake ni kubwa sana. Unaona? So unakutana kwamba vile unakutana anampa tena kazi mtu mwingine hivyo na hivyo, lakini mtu ambaye anawezaga sana zaidi kutakuwaweza pale anambia mzee wewe uza tu sima tu hapa tuanze kazi hapo mnaenda kwa fresh. Lakini kama ukufanya hivyo mzee maki imekula kwako hivyo umeshaona. Yaani ukihitaji akupe pesa ndio ununue cement uanze changu uanze ununue vifaa vyote ndio pale shida na yaani hata ukimwambia kwamba nunua wewe yaani wewe nenda kanunue vyote unamfanyia tu devi tu unampa tu nunua vyote. Mimi niletee hapa kama utaniwekea mlinzi uniwekee mlinzi mimi ni chunga ni siba hata kasimenti kadogo unajua tena. Unajua mafundi anakuambia ukimwachia shantie fundi. Mafundi wezi sana. Utakutana na kukata hata nani hata ndevu. Kitu kama hicho hivyo. Na na zingine changamoto watu wanajikuta kwamba unaanza kufanya uweze kumfanyia kazi mtu akashindwa kukulipa hela yako. Kwa hiyo ingine changamoto kubwa. Inatokea hiyo. Inatokea mzee. Hata mimi nishia kuzumiwa karibia dola 150. Ndio namfungisha mtu sasa hapo. Ilikuja tatizo kidogo pale kwa kufungisha sasa mtu sasa mzee. Wakati nimefanya ile kazi, baada ya kufanya ile kazi nimemaliza, naambia sasa mzee tumemaliza kazi yako tulipe. Nitakuja kesho. Kesho kaza kesho. Kesho itakuja kwa wao naumwa. Imagine mtu ana magorofa, ana vitu ambavyo ni vya muhimu vya maana ambavyo vinamuingizia pesa. Sawa. Alafu anashindwa kulipa dola 150 ambazo zimefanyia kazi. Uko naanzia asubuhi kuanzia sister mpaka 18 ile kunafanya kazi. Alafu mwisho anakutana hakulipi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndio changamoto ambazo tunapata sana zaidi. Na tukiacha mtandao wa kijamii ambapo labda umejifunza, je, hakuna nafasi au mtu mwingine ambaye labda amejaribu kuongezea ujuzi ambaye umemzogelea ambaye ameanza kelia hiyo kabla yako? Kabla hakuna mtu ambaye alinifuata, lakini kuna jamaa mmoja alinifuata ambaye anaitwa Ali. Akasema bwana kwa sababu unajua kutengeneza. Sawa, unajua kuzitengeneza hizi. Alafu hata mimi najua kuplake chini. Okay. Kwa hiyo tunaweza kaunga nguvu mimi na wewe. Tukao tunafanya hii kazi. Umeshaona hapo ilikuwa ni mwaka juzi 2021 hivi ya bila shaka. Kwa tukao tumeanza kufanya kwa sababu unajua kazi ni kazi ambayo ni ya nguvu. Kwa unaweza kufanya wakati mwingine ukasikia mwili unaenda unazofika. Bila shaka. Kwa hiyo tukao tumeunganisha nguvu hivyo. Kwa kazi yote ikija tunapambana naye. Kwa tuko tu wawili tu. Na vile wakongomani sio wengi sana wanafanya kazi. Anaweza kusema ni kwamba ni wachache sana zaidi. Wengi ambao tunakabiliana nao ni Warundi. Unakuta wanakuja kupunguza bei. Unaona?
wale Warundi, wale ndugu zetu Warundi tuseme hivyo, wanapunguza bei. Sema ambao ungefanyia kwa mfano gunia moja, ungelifanyia dala tano ama dala nne, anakuambia bana dala dolari tu, pati dolari tutakufanyia tunamaliza maliza hapo. Kwa unakutana kwamba wenyewe wakibadilisha kwenye marundi ile dala wanapata hela nyingi kule kwao. Lakini sisi hapa nyumbani tukibadilisha ile kwa ile marundi, kwa ile kwa makongomani yetu tunapata kidogo. Sio wewe tunaemelea hapa nyumbani, tunapata hela ndogo. Unaona? Kwa kuangalia ndo matatizo makubwa sana ambayo tunakuwa tunakumbana nayo hayo. Kwa ndo hivyo. Na mpenzi mtazamaji wa Mwana Weka ya TV, bado tuko nao katika kipindi hichi ambacho nijifunze kupitia, na hivi leo tunajifunza kupitia kwake Sadiki Issa the King Manjonjo. Na bwana Sadiki, ili pave iwe pave, nini ambayo inahitajika aswa, donc materiel gani ambayo inahitajika? Kama nilivyosema mwanzo kwamba pave porque iwe pave, ama ikomai vizuri. Okay. Inahitajika mchanga wa buyo, mchanga wa gran, sawa, na simenti, maji ambayo ni mazuri, ambayo ya maji ambayo kidogo lakini maji itakiwa roani sana, kwa sababu roani sana itashindwa kutoka kwenye mashine. Umeshaona kwa pale ili ile kazi pavyo ikamate vizuri. Baada ya kufyatua ile pale, inabidi tena uzimwa, ikifika usiku ama asubuhi inabidi uzimwagie tena maji. Kwa hiyo unakuwa unazimwagia maji mchana, asubuhi, mchana na jioni. Baada ya siku tatu utakuta zile pavyo zinakomaa, zinakuwa ziko na nguvu ambayo ina ya kutosha. Kwa hiyo gari inapita, sio hata zile gari kubwa kubwa zile zinapita, msijui nini watu wanapita kama kawaida. Hapo pave inakuwa imekamilika na inakuwa katika viwango ambavyo viko sawa. Lakini vile vile inatakiwa dozaji ikue sawa ya sima. Kuna mtu mmoja alikuwa ameniambia kwamba tulifia kitu kimoja. Wakati mimi nilikuwa natengeneza, ule jamaa akawa amekuja ananiambia kwamba hapana, akamwambia boss, akamwambia huyu jamaa anakupunja. Haiwezekani sake boja wa 75 pave. Umeshaona? Kwani sake moja inatoka ngapi? Yaani sake kwa upande wake yeye. Yeye akasema kwamba sake moja, gunia moja inatoka sa 15 a sa 20 pave. Kwa sake hili? Moja. Moja. Kwa nikamwambia hapana mzee, hizi pesa ili kapewa, una gari mzee, utaingiza gari yako mundani. Kwa mimi siwezi kufanya hii kazi kwa sababu na kama vile nakufanyia, ni kama vile tena hii kazi nikiifanya mimi, nikifanya hivi afu ikaharibika au ikapasuka, itaonekana kama mimi sijui kazi. Sasa kama tunabishana hivi, afadhali uniambie kitu kimoja mzee. Nisije kukaribishia au sio kukaribishia, usije kesho kunifunga. Utanilaumu na utanifunga kwa sababu imagine ushatoa gunia 50 za kwako. Sawa? Alafu zile gunia nimetengeneza pave, nimemaliza na nini, nimeshatandika kila kitu, alafu gari napitisha, gari navunja. Pa. Kwanza umegaramia chakula, ngoja nipa chakula. La pili, ijapokuwa wengine watapeki chakula, lakini kuna baadhi ya watu wengine wanakupa chakula hivyo na hivyo. Unaona, lakini afu la pili umegaramia kununua nini zile simenti. Na pia amekulipa. La tatu amekulipa. Umeshaona? Kwa hiyo kile kangala ni gharama kubwa sana zaidi. Umeona baba? Kwa hiyo pale ukishamvunjia unakutana kwamba wewe umeingia gharama. Kwa hiyo unaweza kusikia kwamba wewe unalipa ama kama huna hela ya kulipa. Kutokana na sisi familia zetu ambazo kidogo za kimaskini hazina hazina mpigia ndugu yao kidogo bana, vipi bana, matatizo hapa, nimevunja vya watu, nimeharibu vya watu, utajiuliza huko na ile kutuma haribu vya watu. Unaona unakutana kwamba pale umeongea pua kuonaza kafungwa. Unaona sasa ule jamaa akawa amependa nimfanyie, nikamwambia hapana mzee, kifanye hii kazi, kifanye hivi tutaharibu hii vitu vinakaa miaka na miaka. Unaona, na wajukuu zako watakuja kukutana pavizi kwa hapa zinatulia ziko poa tu. Unaona, yaani utazaa na wengine pave zipo. Lakini vile vile hizi pave hata siku nyingine ukipenda uzihamishe, kama hapo kama umepanga uzihamishe uzipeke sehemu nyingine, utazipangua tena uzipeleka, unahama tena unakupangia tena upya. Na hapo hapo ili kupanga ndo kuplake mnasema. Yeah, kuplake bila shaka. Nini ambayo inahitajika ili kuzipanga pia kwenye ua? Yeah. Kitu ambacho kinahitajika pale ni mchanga tu. Mchanga. Mchanga tu. Yaani tunamwaga chini mchanga, tunaplanire vizuri. Appraiser fa kuplanire, tunamwaga mchanga chini. Okay. Alafu tunaweza kupanga. Sasa mwisho sasa, baada ya kupanga, tunakuwa tunafunga na sima kule mwisho kule. Yaani zile sehemu za mwisho pavyo ambavyo inafika kule mwisho. Mwisho. Tunakuwa tunafanya nini? Tunafunga na sima. Tunafunga na sima, tunaponda cement na nini hivyo, tunaparaza fresh, tunazungushia na mambo yanakuwa poa. Hapo gari itaingia na mama miguu watu wataingia bila shaka. Na umeshapata faida kadhaa kwenye kazi hii ya kutengeneza mapave ambayo labda
ukiangalia unaona kumbukumbu ya kazi. Of course. Faida ni kubwa mzee. Kama kakuku kamoja hivi. Ah kakuku, hapana kakuku. Lakini vile vile faida kubwa ambayo nimeona ambayo nimepata kwa sababu nikifanya hizi kazi huwa nasaidia pia familia. Hata wadogo zangu, kuna baadhi ya wadogo zangu mimi wanasomesha mimi nalipia ada ya shule. Kweli? Kwa kuna ambaye mwaka 2021-22 amaliza darasa la 6 mimi ndo nimemlipia ada ya shule kamaliza. Na kuna wengine wadogo zangu wengine ambao wanasoma. Kwa hiyo inanipa faida kubwa. Kama nilivyosema kwamba mimi sijajipanga kuoa, lakini pangua na mke nisingeteseka kwa sababu mke wangu angeishi vizuri maisha ambayo yuko safi. Kwa nini unaogopa kuoa kwa nini? Sababu kazi hii haiwezi kukufanya uishi na mwanamke. Au unaishi mzee? Sio basi kama unaishi. Ah hapana, unajua kuoa ni mipangilio. Ni mipangilio. Unaweza kuoa afu kazi kapotea moja kwa moja kwenye kujikuta kwamba unaingia rosi. Lakini vile vile sio kupotea tu, lakini kwa sababu ili mtu aoe inatakiwa kwanza aoe vizuri, ajipange, ajue kwamba nao mwanamke atakula nini, ataishi aje, ya kiumwa. Usu na kazi bwana? Haijapokuwa kazi. Kuna majukumu mengine pia familia ambao unaona. Unaona kwa sababu hauwezi kuoa afu uachane na familia moja kwa moja. Sio cha baba na mama ukioa au Uislamu nda. Kutu kwa Kristo huko kioa unachana baba na mama na mke wako. Hauwezi kumwacha, hauwezi kumwacha babako na mama yako hata kwenye Ukristo mzee. Kwa sababu baba ni baba. Ndio Biblia kutu kwa Kristo. Yaani pale kila mtu ana nafasi yake. Umeshaona? Kila mtu ana nafasi yake pale. Mke wako ana nafasi yako mwenyewe, ana nafasi yake mwenyewe na baba yako ana nafasi yake na mama yako ana nafasi. Na familia, wajomba, sijui wadogo na nini wana nafasi zao. Kwa kila mtu ana nafasi yake pale. Umeshaona mzee? Tukiachana na kulipia watoto je labda kabisa hakuna kitu ambacho unaweza kaangalia naona kwamba hii ni kumbukumbu ya kazi ya mababa. Hey, yeah, ipo kama kitanda, godoro, TV ndani na vingine mazagazaga ambavyo napenda, viatu, nguo, mambo kama hayo. Ah kama vijana nguo kawaida yani, sana. Chakula nyumbani, mambo kama hayo. Kwa mpenzi mtazamaji ambaye labda angehitaji kujifunza pia kutengeneza mapave. Unaweza kumuelekeza vipi? Masharti ni yapi ili mradi aje umfunze pia? Anaweza kaisha angalau kupitia kazi hiyo. Masharti hakuna. Kama tulivyosema. Hakuna masharti lakini kikubwa tu zaidi muda, lakini vile vile usiwe mtu wa ku. Unajua kuna mtu unaweza kumfunza mbindo, ukamfunza leo unamfunza leo saizi anapenda yani umemfunza leo leo. Sio kama leo amekuja, umeingia kwenye kazi. Ameona amepata kwa mfano dola 300. Anapenda mgawe paso. Yaani mgawe sawa sawa. Si ametumika? Sawa, ametumika sasa hivi amekuja kujifunza. Kwanza bad masondo wanatumika sana kuzidia ba maso. Hapo ndo kuna tatizo pale mzee. Ko unataka kama mtu unamfunza na mbona bado unajifunza? Chukua za sabuni hizo. Ah hapana, nimetumika sana. Mbona nimejeza kwa kidogo hivi? Kwa wengi ule uvumilivu unawashinda kabisa hii. Unaona? Kwa baada ya kuwashinda. Lakini wewe usipata trust kisha patie mwanzako DC au 30. Hata kama anaweza kuwa celibatary sawa wewe au. Unajua vile vile inaomba muda. Unajitolee dogo inabidi ujue kisha chukua na wewe utaanza kufanya. Inaweza kuchukua miezi mingapi ili mtu awe kabisa. Umechukua kwanza miezi mingapi? Hamna, haichukui miezi. Ukiwa na mwalimu kama vile mimi hapa, haiwezi kachukua miezi. Yaani haiwezi wala haiwezi kachukua hata wiki mbili hapana. Yaani ni one week. Wiki moja. Wiki moja tu. Yaani katika ile wiki unajua angalia unafanya hivi. Okay. Tengeneza angalia maji sio mengi. Weka maji madogo ili uangalie gisi itatoka kwenye mashine. Angalia tengeneza hii buyo. Sawa, changanya buyo vizuri. Angalia hii buyo usiwe na mchanga. Kama ina mchanga kama iko na mawe mawe kidogo, jungua hapo. Eh safi sana. Haya, okay. Wewe kwenye mashine fanya hivyo, okay poa. Toa, angalia katika kutoa, toa kwa umakini sana zaidi. Yaani kama vile wiki moja tu na kazi imekamilika, mambo yanakuwa sawa. Haina kazi ngumu sana lakini katika sasa kupanga sasa, kuplake chini sasa. Ndio kidogo panakuwa na kazi kwa sababu unajua ukimpindishia mtu nyumba yake. Kupanga unabidi mstari nyoki iwe vizuri zaidi. Kwa pale na kidogo itakuchukua muda kidogo lakini kukutengeneza ni vyepesi sana zaidi. Ni pesa zaidi. Bila shaka. Na yule ambaye labda akihitaji kujifunza kupitia wewe kazi ya kutengeneza mapave, labda anaweza kupata namna gani? Ni rahisi sana kunipata. Kupitia mitandao yangu ya kijamii, namba zangu za WhatsApp, ukiandika Sadiki Issa tu, kinaandikia. Basi mimi naandika wapi Sadiki Issa? YouTube, Instagram, Facebook, ni sehemu ambazo unaweza kunipata kwa urahisi. Kiandikia Sadiki Issa 559 Instagram kwa unanipata pale.
Okay. Lakini ukiandika Sadiki Issa pia kwenye Facebook. Lakini inabidi kwanza ulike page kwa sababu ukiniandikia message moja kwa moja kabla hujalike page yangu kuona kublock. Kwa unaweza kana message yako lakini nizikujibu kwa sababu tayari wamesha kutoka kwenye listing. Unaona? Kitu kama hicho hivyo. Kwa unaandika tu pale Sadiki Issa pale moja kwa moja unanipata bila shaka. Je, hata yule aliye akupata fursa kabisa ya kufika chuo au ya kupata hata tunasema diploma data. Yeah. Anaweza kaishi kupitia kazi hiyo au vipi? Bila shaka. Anaishi vizuri tena. Anaendelea kuambia anaishi vizuri. Kwa sababu kuja kuangalia wengi ambao wanafanya hizi kazi, wengi wao si kwamba wamesoma. Hapana, hawajasoma sana. Unaona? Kutakuta mwingine amefanya kazi kwa sababu ya ufahamu tu na nini hivyo, anajifunza kazi za mikono. Kwa hata kama wewe hukusoma ama wewe hauna kazi yote ambayo unafuata tofauti na yani kazi yote ya masomo yani ya masomo yote ambayo ulifanya wewe ama ulisomea unaweza kufanya hii kazi na maisha yako yakawa mazuri. Hii inakuhakikishia kabisa. Unaweza fanya hii kazi lakini kila unajua nikwambia kitu kimoja mbindo. Kila kazi na malengo. Imagine kama unapata hizi kazi au unapata kazi kwa mfano umepata deal ya nani ya $1,000. Sawa ama ya $500. Afu ile baada kupokea tu wewe umeenda kwenye vilabu vya pombe. Umeenjoy huko na wanawake kwenye bar huko. Imagine utaendelea. Hauwezi kuendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa hauna nia, ulikuwa hauna malengo. Kwa ukiwa na malengo lazima utafanikiwa. Unaona? Na sio hivyo ambavyo nimetaja, kuna vitu vingine ambavyo utazindua muda si mrefu kutokana na hizo kazi ambazo unazifanya. Okay. Lakini siwezi kuzungumzia hapa. Zunguza. Tutazindua tu na watu watao. Na hapo. Je, hujafikiria kufanya kitu kama shirika, taasisi, tuseme association, ili mradi uwe hata na statia kwako kipindi labda wakihitaji kama tunavyotengenezewa Ruth Mwami pale, wanaweza wakahitaji vijana au kampuni ambayo inatengeneza mapave, wanakuona mara moja sababu wanachukua zile shirika ambazo ziko na statia ziko rekodi kuleta namna hiyo. Hujafikiria kitu hicho? Hapo ndo kunakuwa ugumu. Hapo inaombea wa support sasa. Kwa sababu mimi nafanya ingeliki loko. Okay. Unaona, ingeliki loko. Kwa sababu kuna mtu mwingine kuna watu, nimejaribu kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wakaniita, njoo Bunya, njoo Goma, njoo sijui Bukavu, sijui hivi daivi. Najiuliza, naenda Bukavu tena? Nini kule Bukavu? Lakini kama kuna panakuwa na taasisi fulani ambayo imeundiwa au kuna watu ambao wanasapoti kitu, wakatengeneza kama vile kampuni ya hivi vitu. Kwa naweza nikaenda viral sana. Naweza nikaenda mbali na maisha yakawa mazuri. Na tunaweza tukaajili watu kupitia nini? Kupitia hizi kazi za mikono ama hizi kazi za pave. Kwa tunaweza tukaepusha ili yote tunasemaga shomaje, umaskini baadhi ya watu wakosefu wa kazi kwa vijana. Ule ukosefu wa kazi kwa vijana ukawa umefaa nini? Ukawa umeondoka. Umeona? Kwa sababu ukiwa kampuni, kama ni kampuni ambayo ina hivi vitu, mtapata connection mbalimbali, mtapata deal mbalimbali. Njoo same fulani yeye kikose, nene kule. Mashine zenu hizo hapa. Yeye hivi na hivi na hivi. Mambo kama hayo. Unakutana kwamba na hata pesa itaingia. Na wale watu ambao wanafanya kazi wataingiza na wale wenye kampuni wataingiza pesa. Wewe unadhani itagharimu kiasi gani cha pesa ili mradi iwe kampuni na uone vifaa ambavyo labda vinastahili pia na document ambazo zinahitajika na serikali? Kwa mtu mwenye hela na kwa mtu ambaye ana roho nzuri ya kusupport, sio hela nyingi sana. Then kwanza kabisa ni kupata nyumba ambayo kampuni itakuwa na yani ile address niseme hivyo. Okay. Ya ile tuseme ukiwatafuta watatafuta same fulani. Lakini mimi kunitafuta kwamba nitafute niko nyumbani. Lakini ukitafuta tutafutie kwenye same fulani na matangazo yanafanyika kila kona. Kwa hiyo ukitaka nani sijui mambo ya mapave na nini hivyo njoo kwenye kampuni fulani unarahisishiwa mambo. Unaona? Kwa hiyo ili nani ikamilike inabidi tuwe na mashine za kila aina. Zile mashine zile niza kuna zile mashine za umeme, kuna zile za mikono. Sasa mimi natumia ile mashine ya mkono. Kwanza inanila nguvu nyingi, lakini kitumia hizo mashine za umeme hizi unakutana kuna urahisi fulani na kidogo na zile ziko bei kidogo. Iko juu. Je, hauwezi ukafanya mpango wakati unatumika kazi moja unapata mfano. Sasa 50. Unakula 50 afu sana unaweka unajiwekeza kidogo kidogo ili mradi mwisho wa siku uje ukanunua ile ya umeme ukapata familia ndefu mzee. Familia ndefu kuangalia kaka. Dogo anakuambia kaka viatu vimeisha. Kaka unaona njaa. Kaka sijui hivi na hivi unakutana I see. Hata kidogo kama wewe unafanya nini?
unatoa. Mtu akiona malengo wakati mwingine anakuagana anajifunga. Yeah, of course unaweza kujifunga. Lakini kuna vitu ambavyo vinaombaga support. Unaweza kujifunga kunua zile za mashine ambazo zinani, lakini kuna vitu vingine vinaombaga support, support iwe ionekane kwa vijana. Kwa sababu ile kwa mfano kama vile mtu amesaidia hivi vitu, haitaishia kwangu mimi tu, hapana. Itakuja faida kwa hata kwa wale vijana ambao wanafanya nini? Wanajifunza hizo kazi. Mimi nitakuwa kama vile kama vile fundi mkuu ambao nawafunza kazi vijana, fanyeni hivi, lakini vile vile mwe na heshima katika kazi. Unajua hizo kazi zinakuwa na matatizo fulani, unaweza kukutana mtu anakutukana, bosi anakutukana kwa kutengenezea IPG. Ndio kunitengenezea hivi, kunanishia hivi. Mimi mnabijua, kwanza yule mzee ananiambia sema hombe yui. Kwa inabidi uone ile roho ya subira na uvumilivu. Unajua baa mzee tulia tukitengenezea kazi, mzee utapenda tu mzee. Yaani unakuwa na maneno mazuri, umeshaona. Kwa naweza kumsabishia mtu na maisha yanakuwa mazuri. Tumechonga sana mpenzi mtazamaji wa Mwanaweka ya TV, na leo tumejifunza kabisa kupitia huyo ambaye ni Sadiki Issa. Ujumbe wote ambao unaweza kuambia vijana wenzetu ambao wanazagaa mitaani, hawafanyi lolote. Akipata 200 ni gambe, akipata 200 huko kwenye tungi tu. Ujumbe wote kwa vijana wenzetu, ili mradi pia wajiunge hata kutengeneza mapave. Yeah, ujumbe ni kusema kwamba vijana wenzangu ambao mnanifuata kwa wakati huyu hapa, ni kusema kwamba wakati unafanya hizo kazi zako za mikono, wakati unafanya, jua kwanza kitu cha kwanza kwamba umri haurudi nyuma, unazidi kusonga mbele. Sasa kama umri unazidi kusonga mbele, inabidi kwa kile kidogo ambacho unakipata kitengeneze vizuri. Saidia familia, saidia ndugu ambao kidogo. Unajua kuna mtu, imagine kuna mtu ambaye anaweza kawa na familia yake iko pale itakufa na njaa. Sawa, lakini akashindwa kusaidia na anapata pesa, akashindwa kutoa hata 200 au 1000 ya kusema nini wahemee nyumbani. Unaona? Kwa wale watu ambao mnatumia zile pesa zenu, yani ni bora aende kunywa pombe na marafiki zake kuliko atule kidogo kidogo nyumbani. Umeshaona? Kwa hiyo kitu kama hicho hivyo unakuta sio kizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wenzangu, tubadilike. Tuwe na maono ya mbele kwa sababu maisha hayarudi nyuma. Kadiri siku zinazidi kuendelea na ndugu sima yake anazidi kwenda. Niulize kama kesho ujana wangu utakuwa wapi? Leo niko kijana, kesho nitakuwa niko mzee. Kwa hiyo nikishazeeka mimi, kitu gani kitaendelea kingine? Ilize nguvu tena za kutafuta na nguvu kwa nguvu sana. Tukua kabisa kama vizimepunguka na bagasi unakaa chini, mnipatie watoto, mnipatie wenye kupatia wewe watoto. Kwa hiyo ni hivyo, tujitahidi sana, kidogo ambacho nakipata kiweke, kihifadhi vizuri, na pia tuwe na malengo ya kazi ambayo tunazifanya bila shaka. Na ni kupitia matamshi hayo yake Sadiki Issa Manjonjo ndipo kabisa tunaweka tamati kwa kipindi chetu cha siku ya leo, ambacho ni jifunze kupitia, na tumejifunza mengi kutoka kwake Sadiki Issa the King Manjonjo. Na ukihitaji pia kabisa kujifunza kutengeneza mapave moja kwa moja, unamona kupitia account zake za Facebook. Hiki ni kipindi kabisa jifunze kupitia toka Mwanaweka ya TV. Langu jina ni Eritio Mbindo. Usikose kujiabone, kupartaje, kueme na kukomante, ili uwe kwa mstari wa mbele wakati tunachia vitu vionjo vikali kabisa. Utakuwa unavipata kupitia channel yetu ya YouTube ambayo ni ya Mwanaweka ya TV. Tukutane wakati mwingine. Alamsiki.